Hello, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi na Gila's Kitchen. Na leo basi tunaenda kuangalia ni vipi tutatengeneza viazi hivi ambavyo ni vitamu sana kushinda kachori. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, basi tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuniachia comment yako nzuri hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Na kama unavyoona hapo, utahitaji viazi nusu kilo. Vishambue viazi vyako na uvioshe vizuri na uweke maji katika sufuria. Weka chumvi kiasi, na baada ya kuweka chumvi, vibandike viazi vyako jikoni na uviache mpaka vitakapo kuiva. Na huku viazi vyetu vikiendelea kuiva, basi tutaendelea na hatua inayofuata. Chukua kitunguu maji kimoja na ukikate slice ndogo ndogo kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuvikata slice ndogo ndogo, utaweka vitunguu vyako katika kibakuli. Ukishamaliza kukata kitunguu chako, utahitaji na dania au giligilani kiasi. Ioshe vizuri dania yako na uikate ndogo ndogo kama hivyo mnavyoona hapo, na baada ya kuikata ndogo ndogo pia utaiweka katika kibakuli. Na baada ya kukata dania yako, utachukua karoti zako, nimetumia karoti 3. Zioshe vizuri na uzishambue karoti zako na uzipare katika kibati kama hivyo hapo katika video. Na hapo basi viazi vyetu vimeshawiva. Chukua kipondeo ambacho utaponda viazi vyako ili vipate kulainika kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na kama mnavyoona viazi vyetu vimeshalainika vizuri, yani vyote vimepondeka vizuri. Na baada ya hapo basi chukua kijiko na uchanganye vizuri viazi vyako. Baada ya kuchanganya vizuri viazi vyako, fuatilia na kuweka kitunguu maji chako pamoja na giligilani na utaweka pamoja na karoti. Basi na baada ya kuweka vitu vyako vyote hivyo, chukua kijiko chako na ukoroge vizuri na uhakikishe kuwa kila kitu humo kimepata kuchanganyika vizuri. Na ukishamaliza kuvichanganya vizuri, basi hapo utahitaji unga wa cornflour. Utapima kiasi cha nusu ya kikombe cha chai, na pia utahitaji unga wa ngano. Pia utapima kiasi cha nusu cha kikombe cha chai. Changanya vizuri kila kitu chako, na baada ya kuchanganya vizuri, tuendelee na kuweka spices zetu. Nimeweka masala kiasi cha kijiko kimoja chakula, na nikaweka na chumvi kiasi, na manjano nikaweka nusu ya kijiko cha chai. Na baada ya hapo basi changanya vizuri kila kitu chako. Mahitaji yote nitawekea hapo chini katika description box. Hapo basi tunaendelea na hatua inayofuata. Hakikisha kuwa umepaka mikono yako mafuta kiasi. Anza kutengeneza round kiasi chako mwenyewe unavyopenda. Na kama unavyoona hapo basi utateleka sufuria yako jikoni au pani yako, na utafuatilia na kuweka mafuta ya kula kiasi. Yawache mafuta yako yapate moto vizuri, na baada ya mafuta yako kupata moto, fuatilia na kuweka viazi vyako kama hivyo mnavyoona hapo, na uhakikishe kuwa mafuta yako yamepata vizuri sana. Weka viazi vyako, na baada ya hapo punguza moto na uache viazi vyako vipate kupikika katika moto mdogo mdogo. Na uhakikishe kuwa unavigeuza geuza kila baada ya dakika moja. Na hapo basi viazi vyetu vimeshawiva. Andaa sehemu ambayo utakayoweka viazi vyako vipate kutoka mafuta. Utaendelea na kupika viazi vyako vyote vingine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza viazi vyako vyote. Na kama unavyoona hapo tumeshamaliza kuvipika viazi vyetu. Yaani viazi hivi ni vitamu sana ajabu. Vimeshinda hata vile vya kachori. Ladha yake ni ya kipekee sana kama unavyoona hapo, vinapendeza sana. Yaani resipi hii ukipika nyumbani kwako, nina imani kubwa mtafurahia sana. Na pia uzuri wa viazi hivi, kabla ya kuvipika, ikiwa utataka kuviweka katika friji ili vikae kiasi cha siku 15, pia unaweza kuweka katika freezer, vinaweza kukaa kwa muda huo wa siku 15.
Kama unavyoona hapo nimeshamaliza kuvipika. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, inasaidia sana ukuaji wa chaneli yangu, na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu zinazokuja hapa kila wiki. Asanteni na kwaherini, nawatakia siku njema.